Magic's anger on. Yo, tuko Karen, tunataka kushoot video ya Timidat. Kasabun, mengine ambiweni hapa. Letea chakula. Now it's like this, eh? You guys, muna come to a party. It's a house party, eh? So, mbe outfit ya kwanza, yini unajua unatoka nayo home, kwenda kwa house party. Welcome to Karen Gables. I hope you have a good day today. Sun is not with us, but I'm sure you guys will make something good out of it. Yeah. Yo, we're here in Karen. We're about to shoot, man. You know, we're doing the first scene. It's outside the house. A beautiful lady here. Aida. Is chasing away the parents so that they can have a house party. So we're starting with that scene, and hopefully it will be good. How much for roll? Bora kana kitu. Jose lady. Action. Lakini bado yeye ni kifaa, kwa hivyo anaweza kiukadisha na jego kasupu cheki cheki cheki. It's a wrap on this set. We're going to the pool scene. Hopefully we'll make it before the sun. Okay, girls, let's go to the pool. We're going to the pool, man. We're going to the pool, man. Everybody's going to have fun. This scene mazi tumeirap imekuwa fiti kumekuwa na joto hapo. I can't wait to go to the pool. Yondo party yangu favorite sana. I want to shoot the swimming pool scene. This is the second setup, so that's what we want to do. There's a shot you're having of Timmy there. Just look at Timmy. Huko kwa gate ziko mbili hapa. Yes, and that's welcome to our set, beautiful Nairobi. Action. Eno sasa hapa juu nikeja, mbona nimevaa jacket mpaka juu pool next. Scene 2, Mamenos. Scene 2, Manenos. One more time. Hi, five. Yes. Thank you.
So mtaingia. Giza. Wewe haina shida. Wewe uko? Ni huko. Wako huko. Wako. Msicheke akiubiri sawa clear. Kwa nini watu wengi kwa hii kikao wanapenda grade ya D? Maana grade ya D inafanya unasikia kwa nana. Grade ya D inafanya unatoa sauti nzuri. Hebu toa hiyo sauti. Nice. Grade ambayo ni D inafanya watu wasifikirie vizuri, watu waamke late. Nani anapenda D? Hapo sawa. Na sababu ya D ningependa kabla mtu yote apate D ya kwake tufanye after party, si ndio? Sasa kama ungependa kupatia mtu D, ungependa kupatia nani hapa D? Wawili. Sawa, mpigeni makofi tafadhali. Sasa nyinyi wote ni wajinga, sababu mnafikiria kwa kingdom ya Bwana mtaingia na nguo ambazo hazifiki kwa magoti. Why? Unakaa kwa salon 3 hours. Songo nyele. Pala. Sawa, guys in the washroom. Aya, ready, action guys. Kimi, want to get out of there? Hi guys, it's a wrap. Thank you, it's a wrap. Yo, what up? Check. You are talking to Timothy and I are talking to Timothy. Alright, so. Yes. So, enyewe imeweza sana. Fodi nyamaza. Na produce nini na jitambi. Yoga kitumi kwa store. Timitida hapa hivi mazezo issue imeweza sana, na shukuru sana Enos amedictate, lakini bado ime come through. Kwa nini producer mtiaji hataki wasee wa go through vizuri ate kitchen watu hawezi enda, hawezi shika mdem for more than 2 seconds, sijui nini wivu gani yako nayo, but all in all madi mote ni wangu bado ni tajo. So lakini bado tumeachieve, so nashukuru sana jaja mazezo imeweza ni magaldem. So straight pale kwa YouTube official video, and also Leek was there like I left. See that Kasabun. Boom.